Naitwa Yidah, Sven Yidah. Mchezaji wa Karibuni Sharks, midfielder. Tania ball naweza sema nilianza nikiwa mtoi, nikiwa mles tu, nimegrow ya Kibiji. Primo nikasomea Limuru, shule inaitwa Hilltop Primary. After hapo nikiwa tu bado chuo, nilikuwa ligi ndogo. Nikaanza ball kwanza na Kibira Interpid nikiwa mles. Ndio nikapata opportunity ya kwenda kwa ligi ndogo. After hapo nikaingia Sekum Nairobi Milimani. Nasema hii Dania ball imekuwa poa, imesaidia kuavoid vitu mbovu za mtaa. Crime, madawa. Na Liska Sepal nimefika naona. Yalipia vitu mbovu sana. Nasomesha baka mabro na help mabaro. Na mimi mwenyewe inanisaidia. Nikiwa ligi life pia ilikuwa poa but si vile sana juu. Expectation kama mimi mtu wa kwanza home, wazazi wanategemea kufanya vitu mbili tatu. Doi kwa vile ile sana. Sasa nikaenda Sharks. Sharks pia platform pia iko poa na shukuru. Tu pia ganji pia kiasi imekuja ikatokea ikatusaidia kiasi. Unajua motivation mchezaji si do peke yake, but do pia ni factor. One of the factors inakusaidia. Unazalipa keja, utafanya vitu mbili tatu za mchezaji, unaona. Life Sharks imekuwa poa, imekuwa platform poa sana. Nashukuru nilige chance mob sana. At first nikikuja Sharks ilikuwa hard kiasi ile kuzoana wachezaji juu. Down nilikuwa mdogo, nilikuwa mchezaji timu moja. Sasa kwenda kwa new faces, ilikuwa hard. Labda ukiwa mchezaji sasa unaona ni kama upendi. Lakini watu wanakupenda but kulingana tu ile nashangaa, hapana, juu mimi sitagrow na watu side moja, sitagrow na hao. Ndaweza kweli. But kaa game za kwanza ikianza, kale kapani kidogo juu ni game ya kwanza kucheza Premier League. Na kwanza ilikuwa against God. Niliingia second half. Nilipata ikiwa hard kiasi. Ilikuwa ni game ya kwanza nacheza. But then after hapo nilikuja nikagundua tu ni same tu na huko wengine. Ile tu opportunity ni kama wachezaji wapataji. But si ngumu sana kucheza hapo juu. Confidence ikiwa, morale ikiwa na support, upate support. Mob sana kutoka kwa wachezaji na mpaka home kusupportiwa pia. Hiyo morale tu inakuwa. Premier League si ngumu na kama nimeset ni hii mwaka ikimaliza hapo juu itakuwa poa sana kwa profile ya mchezaji na profile ya timu. Na maisha yangu niko sure itabadilika. The more nacheza, the more opportunities zinakuja. Unja kwa sababu hujiuliza hii Premier mbona si kwanza kucheza kitambo? Sitaambia the world that niko ready. Dasho the world niko ready. Dasho the world niko ready kucheza pale popote na kuhelp wachezaji wenzangu venye naweza. Ki advice. Mivyo tu vile enye ndafili naweza wasaidia pale ndaweza. Hata mi nafili ningepata kwa kujisaidia mapema pia sana. Singe kuwa sahihi pale niko hapo. But yote hufanyika na mipango ya Mungu. So tumshukuru tu kwa hii talent ametupea. Na hii talent itatusaidia sana, itatuwaudisha vitu mbovu sana. So tushukuru tu God kwa hii ametupatia. Na tuamini tu tukiwork hard na tukipray atafungua milango zetu. Kuna pali bado mimi nimesemu usoma Bible. Kwanza buda wangu ni pastor. Sasa Jeremia anasema, for I know the plans I have for you. Plans of good and not bad. Plans of success and not failure. So it has to God na work hard. Atakufungulia. Siwezi kudanganya, atakufungulia milango zako zote. We work too hard na upray. Vitu zitaingiana. Kama timu kwa anachezea, tukiwa less, at least nasema niko among the few wenye wamekuwa wampatia chance ya kucheza Premier League. So mi work hard ku represent coach. Aliniona nikiwa mdogo, huo pia ndio motivate sana, alikuwa anipatia morale. Sasa mufanya nikijua ule coach mwenye aliscout talent kwangu atafilaje nikiwa successful. Mzazi wangu mwenye amekuwa akisaidiana home
atafilaje akiona kijana wake ana mabro zangu wadogo wanasoma. Baki imekani mifika bado mzazi ndio alipie fees. Ah. Mimi ndo na wakati kwa kuwasaidia. So every time nikirau kama kuna sana fatigue yana ya mke. Inalia na snooze. Inalia but naona hapana. The moment now that I didn't lie, kuna mtu pale atadozu bao, kuna mtu pale atafukuzwa chuo school fees. So mi wakati sana, yani sisi sema najikompea na God hapa. Kwa mufo na kwa kila kitu na duu, napatia God 10% yake, najipea mi 10% yangu. Hiyo itengine, narudisha kwa community, kwa relatives, kwa friends, na kwa all those najua kwa wako inyidi wanaka usaidizi vyo vyo hata kama ni physically, mentally ama yani vivede tu vile. So kwa kadi yangu see it about me sana, like I don't do it for the likes, I do it for the love. So pia kama mchezaji kitu moja na furahia ni nipata opportunity ya kupandisha team Premier League. Unajua waka dream poa ucheze team kwa Premier, but ni sweet sana wewe mwenyewe kupandisha team hapo. Nimefeel poa sana ile kupata hiyo chance ya kucheza na kupandisha team kwa Premier League hii mwaka. Naweza pia wachezaji wana upcamp ama nyetero shaka moral tu kwa waweke tu bidii na wapray sana. Jionye ukipray na unawaka hard, vitu uingiana na watu wakuwa humble. Kuna verse fulani kwa Bible, kutoka kwa kitabu ya, I think ni Proverbs ama Psalms. Inasema, God ana oppose the proud, but ana favor the humble. Sa, kitu yote unafanya, weji humble, kuwa tayari kulani. Hakuna mtu anajua kila kitu. Hata Messi ameshinda balloon but bado ana train, ana learn, akona coach. Mbona siji coach yeye mwenyewe? But wewe ukiwork too hard na upray to avoid mambo mobu, kuwe discipline, utafika faa sana. Nakushukuru watu wote wamekuwa wakini support kuanzia home mpaka Karibangi Sharks yenyewe. Na Karibangi Sharks si timu ya Karibangi peke yake. Karibangi Sharks ni ya kila mtu. Watoto wako invited. Kuna wachezaji kutoka mbali. Wenye mpaka si wa Kenya. So Sharks ina welcome kila mtu. Kutoka pale yote wewe huko. Umekaribishwa kuja Sharks. That moral, tuko na game weekend, unaweza mafans naomba mkuje support tukicheza. Na pia nataka kushukuru watu wote wamekuwa wakini support kuanzia mzazi, bro, beste. Niko na fan mmoja pia ningetaka sana kumshukuru, anaitwa Kevo Manalon. Kwa yeye amekuwa kuja game zote na namshukuru kwa hiyo effort amemake. Na pia na ajima fans wengine kuje study. Na tunashukuru Take Tax kwa yote imetufanyia.